Vi fyrer til når jeg fanger, når jeg fanger når der var god i kvæl. Ja, ja, vi er jo. Vi er jo, når man har fået sig. Vi er jo i dag. Vi er jo. Hvor er du til mig, når jeg fanger i kvæl i dag? Hun er fanger jo sjov, jeg er ude ude. Kwa nini somo mwanamke au? Nina kasoro gani? Yaani wewe nikikuangalia sikumalizi, natamani hata nikunyonge hapo ipo. Niangalie. Basi hata hiyo shepu yenyewe ungekuwa nayo. Shepu yenyewe kaba niyo. Wewe angekufuata yeye? Wewe mbona ukakosa kunifuata mimi na uso? Yaani wewe. Wewe kinini? Wewe leo lazima unishane adabu. Kwa nini wanawake wanataka kunipiga mimi yeye? Watakana we hata ukinipiga haniachi. Upo? Nipige, nigaragaze, niachi. Na Shabani keshida atakuwa. Eti. Ndio. Eti. Wewe ni. Wewe ningekuwa mtoto mimi ningependa mimi. Mimi mtoto. Mwana mimi mtoto eh. Kabisa kwamba mimi nahitaji nikuoe. Yule anakupotezea muda tu. Mtu yeye ana hela, maisha yake mabovu. Sasa mimi ndio nilompenda sasa. Wewe unaona nilazimisha. Sikia nikwambie yole. Mimi nahitaji nikuoe kweli. Sikutaki wewe Shabani, sema sikutaki. Wewe mbona hauelewi wewe? Mbona unataka matatizo wewe? Kwa hiyo hicho ndicho. Wewe hauelewi kukataliwa. Haukujui. Hapa. Ndio hicho ni tia. Ndio. Kicho kutuma peleka pesa kwetu nini? Kupeleka posa. Sasa kubaka sikutaki, ndio maana sitaki. Sikutaki ndio maana. Kwa nini unanisumbua? Mimi msimamo wangu bado uko pale pale. Msimamo gani? Hebu fikiria nimechukua jukumu gani mpaka nikaamua nikufuate kwenu niende nikatoe posa. Wewe si nimekuambia na mtu wangu, hauelewi. Haukulifahamu wewe. Mimi nakusikitikia maisha yako. Nataka nibadilishe maisha. Sikutaki wewe. Ndio kuishi kijijini mpaka lini yaole? Ndio nimetaka sasa. Thank you.
kuja hata nyumbani kwenu pale nimepigwa kwa ajili ya kuoa. Na maana yangu kwa mwingine alikuja huko nani anambia nimeshakuwa nikashabani au kuna tatizo? Sawa, kuna tatizo. Wewe mwenyewe kuna tatizo ila kwa mimi kuna sikuelewi. Utanielewa. Sikiza nikwambie. Nakumbuka siku ile pale tuachane na wewe. Nakumbuka pale nyumbani kwenu. Kwani tatizo nini? Sasa kumbe wewe na kakako leo ndio ni moja. Na kakako ndio. Hilo pia halijatosha. Unakutwa na shebe. Shabani. Wewe. Shebe mimi. Wewe ndio. Au unaona kwa sababu mimi sina pesa. Eh? Nenda mjini wewe katoka mjini. Naona kwamba ule ndio bora kuliko mimi. Sasa sikiza nikwambie. Mimi nina familia kule, mzazi wangu amekufa. Yaani wote wamekufa. Niko na ndugu zangu hawa wawili wananiangalia mimi. Siwezi kufa kwa ajili ya mambo kama yale. Ungeangalia mimi nawe tuona kimi na mtaifa nigeuka. Kwanza sikiliza, sikiliza. Kwanza muda huu mimi nawe basi. Nini? Eh. Kwa nini? Ili mimi niwe na amani na wewe uwe na amani. Baki na huyo shebi wako. Shabani. Eh. Shabani mimi sio mtu wangu. Hapana. Hapana, sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo. Sasa usinielewa nini? Achana na mimi kabisa. Usinilete, yani usinitafutie majanga. Shabani sio mtu wangu. Kumbuka tulikotoka mao. Sawa, nakumbuka sana lakini ndio kama hivyo. Usinitafutie matatizo. Ah. Usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda. Mama. Mawana! Sikiliza, sikiliza. Kwanza muda huu mimi nawe basi. Nini? Eh. Kwa nini? Ili mimi niwe na amani na wewe uwe na amani. Kwamba hili swala lazima tu itaenda vizuri kwa sababu ndio kila kitu pale nyumbani. Na mzee karudi
na nishamuelezea kwamba hii swala tunatusha ipangilia jinsi ilivyo. Wao sio na wasiwasi. Hata kama kiongea anaongea tu yeye. Lakini anaonyesha msimamo mkubwa sana. Na kwa hiyo kwamba tayari ni mchumba wake. Nimejaribu kumkumbisha kila design ya style kumkumbisha ile kwa ni ngumu. Ni kweli lakini asoja nini? Msimamo wake yeye na nyumbani tofauti. Yeye ni mtoto tu. Mtoto siku zote anaongozwa. Kwa anachokipanga yeye anapanga bure. Sisi ndo tushapanga nyumbani. Sisi mimi ndo kila kitu pale nyumbani mimi na mzee. Mzee kashakuja kupa kila kitu. Kishapangwa. Yasikutisha na msimamo wake. Hiyo unataka kuniambia kila kitu kinaweza kukaa vizuri. Yaani sio kama kinaweza. Kila kitu kipo vizuri. Yeah. Mimi nakuhakikishia hivyo. Nashukuru sana. Ninakusikiliza kwa sababu mimi kweli na moyo wa dhati kabisa ninachohitaji mimi niishi sawa. Ndio lengo langu kubwa si kwamba nataka kumchezea. Ndio. Kwa yeye haniamini anaona kwamba labda mimi nataka kumbai, nataka kumpotezea wakati wake ili mwibie maisha yake. Hakuna. Mimi lengo langu kubwa ni muoe, mimi nitoishi naye. Mnaona yeye aole vinu afikiria mbwa. Basi lakini ndio nini? Ndio lugha hapa kijijini. Unajua hapa ndio lugha zetu tunazotumia. Wao wenzetu si kidogo umeendelea. Sawa sawa. Eh. Sasa kwa hiyo kweli mimi nachanganyikiwa sana. Mpaka sasa hivi bado sikuwa na mafanikio mkubwa. Kila kikangi ni swala linaniumiza sana kichwa. Mbao sikuchanganyikiwa, ni swala mbona lijiende safi tu. Litaenda safi tu, mwenye utafurahi. Eh, yani utafurahi sana tu. Kwa hiyo mzee umeshaongea naye vizuri ameshalilia. Tata chironga kale chajika. Mzee tayari nishaongea naye ndo shamaliza kila kitu fresh yani. Eh. Basi anga shida, mimi nadhani sababu nimeshaonana na kule shari ongelea hili ndio maana kwamba ni swali tukoje. Basi mimi naona kuache. Kufuatilia na mimi pia sababu kuna shughuli kidogo nafanya shamba kule. Kuna kazi kazi kidogo kidogo chini. Baada ya masaa kadhaa hivi. Basi sawa, na mimi naangalia kule manyani hao. Sana ila kwa ndo kama hivyo sasa hujafika kwamba mimi chai ujue. Sasa karibu sana mwanangu tutulie sisi hapa. Ba mtoto tulie hata hapa. Karibu sana mwanangu. Niko hapa. Kesho. Kai. Kama ndio mimi au. Kwa nini changanya sana? Yule yule ni mjua pale. Huyo huyo. Nani yule penda sana naoi. Ina nija kushangaza. Hapo kile jamaa yule toro yule. Huyo huyo. Sasa yeye hataki nini kwa mfano. Hataki kabisa. Kashoe kutukuta huko hadi yani mrugu. Kwa hiyo wewe ulikuwa na lengo kwamba uoe au uende mtu. Yaani kama vile ulikuwa mrugu wako. Yule mimi nilikuwa na lengo kwamba nimuoe. Lakini kakake hataki kidogo. Yaani hataki kabisa. Kakake. Kwa hiyo baada ya wewe ulifuata process gani baada ya kakake kwa hiyo wewe mwenyewe alikuwa na msimamo gani kuhusu? Yeye pia alikuwa na msimamo kuolewa. Anaambia nje ukweli. Kana toka kwenye safari zangu mwenyewe, nikambi nifanyeje? Nitie kwa hapa. Hivyo pia kwa kwao. Kutoa make, kusalimiana. Eh, ila wewe mwenyewe sijambo. Bana naye akaje pale. Kusalimiana, sio kakake. Yaoni. Kaja kwetu kusalimiana. Nataka kuamka niondoke. Kakazi kaingia. Naam. Kutokea hapo. Hiyo mikua nimepigwa unajua kupigwa. Yaani mpaka nikajifikia sasa kuzimia. Hapo sasa cha kushangaza. Nikaondoka. Juzi sasa. Nilipata mkuku mdogo wangu.
Mdogo wangu sasa. Nini mshafu? Mdogo wangu mimi. Wako wewe. Kabisa wakuzalia. Kabisa. Alipo nifuta kaka njoo. Nina mkuta kule shemeji. Mimi nikasi amini. Naona kapa wewe anaongea nini. Nasema, hii sio kitu cha kupuzia. Twende. Tukaenda paka nyo natukia. Akanionyesha. Kwe nikamkuta wewe dogo na shemi. Shemi yule mtoto pale. Yule mtoto mjini yule. Ndio. Nikamkuta na shemi. Sijaamini kwamba yule ni kutoka hapo. Unajua kuchanganyikiwa. Nikamwambia dogo twenzetu. Wewe dogo asema nifanye. Mtaani ujue. Nikutana naye kati hapa juzi hapa. Ulikutana sasa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Eh. Afu nielewe ujue. Mimi nakuelewa. Zamani tulikuwa tunafuatiliwa na hapa mpaka miaka mitatu. Ndio. Ndio. Kisha sasa hivi tunaanza acha sasa hivi mwanzo. Kama kazi ngua na yeye ngua vile vile. Yes, kwa sister du. Fanye brother du. Sawa. Sikilizangi kama wewe. Sikiliza kwanza sijamaliza. Rangi kama wewe. Tafuta demo wote ule mtaani, mpige soap soap nini, freshi weka ndani. Yo achana naye vile vile. Sawa. Unajua nini? Na kitu kinachanganya kidogo. Bibi tu mimi nimempenda sana. Hafu cha kushangaza. Nasikia kapoko taka kuolewa. Na huyo huyo shebi. Sasa kile kitu chako. Hapo mimi ndo nafungi. Yaani hapo wewe na maana kakuacha wewe ndio akaenda kwa shebi. Ndio wewe ulikuwepo. Unajua hiyo? Alafu kajua kwamba mwimu wako ni nini. Alafu kama akutsaliti kama hivyo anaenda tena na ameshafunga ndoa, si ndio? Atoa bado. Toa bado. Ndio iwe ipo haijawepo si nini. Kwa sababu kasha kufanya mambo hayo, achana naye, yani achana naye kabisa. Mimi nakushauri tafuta demu mwingine hapa. Tafuta demu mwingine. Mimi niko bachela hapa. Geto langu hilo hapa. Mifugo yangu nini nini wanakuja wenyewe wanajipitisha hapa. Kweli? Eh, na pita mimi siachi, piga fresh. Achana na huyo demu. Sasa jamaa wangu Hausu. Unajua mimi nikwambia hivi. Mimi naona jamaa wangu mkubwa. Mimi nitakupata ushauri wangu. Fresha ina mama sasa. Eh. Kitu cha kuja kuongea. Oh. Eh, kuja kuongea sasa. Poa basi jamaa. Karibu sana mwanangu. Hamna nini. Karibu. Yetu hapo. Mengi sana. Ndio. Ila kuna swala moja nimesahau kukuambia. Sijui juzi alikuja mama pale kitu. Mao mawe kidogo mbele alikuwa na wazazi wake yule. Kaja kwako? Alitembea pale. Ikiwa analalamika sana. Analalamika kitu gani namu? Yote aliongea lakini kubwa zaidi. Ndugu wangu mimi kafani. Nataka mbona. Maswala naomba kwanza ishi hapo. Tulia kwanza. Tulia kwanza mimi usikilize. Natulia vipi? Yule hapo ana lengo baya kwa yule dogo. Umeona? Hapo wewe ushako mzima na maana na wewe pia utakuwa uangalie. Wote hamna mtu kipande wote watu wazima. Sasa swala la Mao pamoja na yeye. Mimi sitaki kulisikia. Tulia. Yule kwanza yule jamaa yule mimi na mind wewe yule namtafuta. Nisikilize nisikilize. Sio na jasho hivyo. Wewe ni mtoto wa kiume. Ndio. Wako hapo ni wa kike. Umeona? Kahangaika kakutana na yule wameelewana. Nini? Wataelewana vipi? Wataelewana vipi? Mimi nakwambia vipi? Yule Mao tena siku yote nitakaye kuja kumkamata au ndio kumkuta tena pale nyumbani au azembea tu popota na mdogo wangu. Napasua kichwa kile. Napasua kile. Sasa mimi ninapokuambia tena mfikishie wewe sikakufuata wewe. Mfikishie ujumbe huu unaokuambia hapa bwana yule jamaa hataki na mdogo wake. Tena. Badilika brother sio maisha. Mimi sina kubadilika mimi nabadilika vipi mimi kinyonga? Mimi kubadilika badilika nguo tu roho yangu ndio ile ile mimi simtaki. Sawa. Sawa. Sawa ndio. Ndio mimi dadangu. Poa mwanangu. Kwa tuna mtu ananiwe mbwele yule kama yule. Mtu mwenye maskini hajielewi, hana nguo, hana chochote. Hapo familia yenu ndo kama vile kwetu tatu maskini, tuwezi kuleta kutia wa maskini. Tena swala hilo bwana nyie mwambiane hivyo hivyo mimi sikubali. Tena siko natakaye kuja, mwambie. Sikubali bwana maswala gani akijaja mau ndo nani? Swala hilo.
tarehe? Mwezi wa pili. Eh? Unaambia kila kitu? Wewe kukutana na mwanaume ukafanya mchezo. Nini? Nani? Shabani. Alafu nasikia kichefuchefu. Una mimba? Eh? Memanga. Mungu wangu jamani, jamani, jamani. Huyu Shabani ananitafuta nini mimi? Amekudanganya nini na wewe? Zawadi. Umeona hiyo zawadi sasa uliyoniletea? Kwa hiyo mimi nipende hiyo zawadi? Hiyo zawadi amekupa uniletee, si ndio? Yaani safari sikubali. Hivi unajua kama dadako naye ana mimba ya huyo huyo? Eh? Eh? Watu umedanganyika mzadi, unajua mzoka danganyika na nini? Kaambiwa atapelekwa mjini. Mjini zawadi, mjini zawadi, mjini zawadi. Wote mmepewa zawadi na mjini. Nenda huko kwa mwenyekiti, haiwezekani. Huyo mwenyekiti na mtoto wake, yani kila siku yani mtaniua jamani, mimi mtaniua. Ngoja niende huko kwa mwenyekiti, namfuata huyo mwenyekiti huko huko kwa babake mdogo. Yeye ametoka mjini huko, amekuja hapa, kumbe yote kuna kutuharibia mtoto wetu. Mimi sikubali safari hii, naenda huko kwa mwenyekiti. Afadhali nimekuona, nikaona nije huko huku shamba. Nasaizi mbaya, nimekuja na maombi na wewe. Kwa hiyo milango? Ah, we, sikufuata hayo mimi. Kitu gani usichopata huko? Mwenyekiti, mambo sio mazuri. Najua mambo sio mazuri, na kama hujafuata ninachofikiria mimi akilini mwangu, haiwezi kuwa mazuri daima. Hiyo inahusiana vipi na shida za wanakijiji? Mimi nimekuja nina shida. Na shida na wewe mwenyekiti, nimekuja kama wewe mwenyekiti. Hizo shida zako hazitoisha kama hujapata ninachofikiria mimi akilini mwangu. Ah! Mwenyekiti, mbona unanifanyia hivyo? Usijane siku. Kama hujapata ninachofikiria mimi, bora tu uondoke. Na nishakwambia utapata shida na utaishi vichakani na hao wanao. Hilo haliwezekani. Mimi nina shida kama mwanakijiji mwingine, naomba unisikilize. Siwezi kukusikiliza, mbona wewe unanisikiliza mimi ninachotaka? Basi kama ni hivyo mwenyekiti, wewe utufai. Siwafai? Ndio utufai. Haya, ondoka. Ondoka, na nikirudi nyumbani utaondoka zaidi. Sawa, mimi naondoka. Lakini hili halitoishia hapa. Sawa, ondoka. Ndio naondoka. Umeondoka wangapi? Na ondoka kabisa, hata nyumbani nisikukute. Thank you.
na ule mwanangu. Nimekuita hapa kwa neno moja tu nikwambie. Wewe kesho ndio unaolewa. Kwa hiyo kitu nachokuomba mimi mama yako ni kitu hiki. Yaani siku ya kesho. Uwe mtulivu kabisa. Mama akini mimi Shabani simtaki. Shabani hunitaki kweli. Lakini sasa mimi nataka nifanyaje mwanangu? Baba yako kaamua. Mimi nataka nifanye nini? Wewe lazima unafikiria mama atanichukuliaje. Mama atasema kwamba mama atakuchukua. Sasa mimi nataka nifanye nini kwa sababu? Wewe Shabani wewe leo tu na Shabani. Kwa sababu usipoolewa wewe humo ndani hiyo tutakuwa kwamba ni matatizo makubwa tu. Wewe kubali mwanangu kwa sababu hata ukienda kule kwa mumeo utakamsho utamzoea. Nitaendaje kuishi na mtu ambaye sijampenda? Unamzoea mwanangu. Unamzoea kabisa yule mtu. Na maisha yenu pia yatakuwa mazuri tu. Lakini kusema usiolewe na Shabani. Halafu kwa mato umetaka mimi niolewe na Shabani. Mimi sio kwamba nimetaka. Ila sasa mimi sina nguvu kuliko babako. Babako akiamua kitu lazima kitendeke hicho hicho. Umeona? Kwa nacho kwamba kesho sije kanitia. Na hata mimi sipendi. Lakini sasa nataka nifanyaje? Eh? Kesho uolewe tu. Afu usihuzunike mwanangu, umesikia? Kuja nikwambie hapo mwanangu. Yaani usihuzunike. Watu wenzio watu wengi, yaani sio wewe peke yako uchaguliwa mwanaume. Watu kibao wanachaguliwa wanaume. Afu baadaye wanawazoea, wanakuwa na maisha yao kama kawaida. Yaani wewe mwanangu usihuzunike. Kama nilivyopendeza hivi. Eh? Usilie basi. Nisikie. Ile tani mama yako anamtia nyonge. Usilie mwanangu. Yaoni. Usilie. Wewe utamzoea tu hivyo hivyo. Mimi mbona nimepambana sana kwenye hili hata mwenyewe umeona kwamba alikuwa anakupambania kwamba huyo na nina sikuona. Shabani. Mama Shabani sio chaguo langu. Nyamaza. Nyamaza. Nisikie mwanangu. Nyamaza. Usilie. Usilie, vumilia tu hivyo hivyo. Nyamaza. Kwa babako akiamua kitu chake hapa nyumbani uweze kupinga. Leo kama kikuwa kakako peke yako jua mimi najua ningefanya kila kitu lakini sasa babako ndo kila kitu. Kwa hiyo mwanangu mwanangu vumilia. Yaani kesho sio kafanya lolote. Mimi nampenda Mau. Hata mimi mbona Mau ndio huyo kwa nataka nimekubalia kwamba Mau akuoe wewe. Lakini hata mwenyewe umeona mwanangu mimi yani nimehangaika kuhusu wewe. Eh? Sasa unajua mimi siwezi sikuona hii imani labda unakoenda. Mimi na maisha mazuri. Sio kama maisha mazuri. Mimi nitaenda kuteseka. Lakini ndio baba yako yule. Anachoamua baba yako. Kila mtu aweze kukipinga. Na ndio maana mimi mwanzo nimepinga lakini sasa hivi nimeamua kusomba huo olewa. Wewe olewa tu. Msikie mwanangu. Eh? Na usilie. Nyamaza. Nyamaza basi. Nyamaza. Nyamaza sasa. Nyamaza mwanangu. Unajua kufikiria hapa watu wanaweza kukupata. Mimi simani nimekuiba huko ndani nitembee. Nyamaza, nisikie mwanangu. Akakupa mwanamke lakini ndio niambie mwanaume nani alokupa huo ujauzito? Kwa nini nataka nikwambie hili wewe? Ili niweze kumfahamu. Ukimfahamu ili aweze kukuhudumia. Kwa nini akanihudumia? Kwa nini mbona majabu kasiji? Kama ni mimba ni yangu mimi, wewe nakuhusu nini? Sitaki niulize. Kwa nini ukakupa nani? Au nje nimwambie baba? Nje nimwambie baba kwa nini ujauzito? Au mimi kosa langu kukuuliza mdogo wangu kwa ujauzito ukakupa nani? Sitaki kuulizwa. Hivyo. Au nje nimwambie baba?
Kwani mimi nilipokuwa naongea na wewe hapa nilitaka baba ajue? Si nataka mimi na wewe. Nilikwambia baba. Kwani unauza nini? Haya, njoo mwambie baba afu na mimi nimwambie baba. Kwa baba umeanjua kama mimi na mimi. Kwani mimi baba anajua kwa nini na mimi? Kwa lako si kubwa. Na mimi pia ndo nitamjulisha kwa wewe na mimba. Hata ipi maana nini? Atakupima na kwani mimi kwani wewe utakapomwambia baba kwa mimi na mimba atanipima na nini? Si tumbo lako uliona. Na mimi pia nitamjulisha kuhusu ile tumbo lako. Hii? Oh vipi? Haijatakiwa sisi tuumie wote kwa wakati mmoja kwa sababu maisha yenyewe. Usingeenda sasa. Sawa mama. Ndio najua. Kumbe mimi kosa langu kukuuliza. Haya mwana, wewe endelea na majibu yako ya uzembe. Mmoja mmoja. Mmesema? Mmesemaje? Wewe ina miezi mitatu. Ehe, na wewe mama? Yako ina nusu, eh? Haya. Kidume wa miezi mitatu ni nani? Nasema na wewe. Nasema na wewe hukuona aibu wala hukuogopa huko ulikoenda kupewa hiyo unayoita mimba. Nasema na wewe. Wewe. Usinitake ubaya. Usinitake ubaya. Unanijua. Wewe si ulisema nina hasira, eh? Si ulisema nina hasira? Nimesema tamka. Wewe shebi. Umefurahi shebi. Nasema na wewe hapo sasa. Umefurahia shebi. Sio? Umefurahi, eh? Haya, tuambie na wewe. Ushasema Sema na wewe. Nini? Yule pale.
Nyinyi wawili mnataka kuniletea maigizo gani? Nauliza, mnataka kuniletea maigizo gani? Wewe ulisema nani? Kwa sauti. Shebi wa kwa mwenyekiti. Wewe ndo huyo huyo? Sasa ukasikia dunia imeinama. Hapa sasa imeinama. Hivi ninyi watoto wa kike mkanywe mara ngapi? Mkanywe mara ngapi? Sasa mnaona kilichowakuta? Mnaona kilichotokea? Na huyu Shebi, huyu Shebi amewapa nini? Na huyu Shebi ni si ndio huyu mpumbavu mshenzi mkubwa huyu unasikia ke... anaoa kwa huyu sio anayeoa, naambiwa anaoa yaole huyu. Sio yeye aliyetangazwa leo ndoa kwamba anamoa yaole. Kawajaza mkubwa mdogo, halafu leo ninyi mama yenu mwajua aliko? Mwajua mama yenu aliko? Mnajua mama yenu alikutana na wakina Shebi wangapi mpaka ninyi mkaja hapa? Na baada ya kuwatupa hapa, mnajua aliko? Sasa mimi sitaibeba hii aibu. Sitabeba hii aibu. Hapa tunainuka mguu kwa mguu. Tunaenda kwa huyo Shebi. Sawa. Tunaenda kwa Shebi. Akifunga ndoa na yaole, afunge na ndoa na ninyi na matumbo yenu. Sawa. Mimi sitofikiria kwamba mdogo na mkubwa ni yupi atakayekuwa mke mkubwa, yupi atakayekuwa mke mdogo. Kwa sababu ninyi ni wapumbavu. Mnatembeaje kwanza? Mnatembeaje na mwanaume mmoja mtu na mdogo wake? Mnaanzia wapi? Mtaweka wapi aibu zenu? Nikisha wasamehe. Aibu zenu zitakuwa zimefutika na yangu itafutika. Mnajua mimi ni nani? Unajua mimi ni nani? Shika njia. Njia. Leo jua ndoa itapendeza. Thank you.
Haina shida. Haina. Unanijua na kufahamu taratibu. Kwani kuna nini? Ajibu huyu hapa kwanza swali. Samahani. Nataka kujua kuna nini? Samahani. Anaolewa dada yako. Ndio. Lakini wameharibiwa wanangu. Lazima tujue. Nimesema wameharibiwa wanangu. Hamkusikia nilivyosema kama wameharibiwa hawa? Nyosha maelezo. Wewe. Sema. Sema una nini? Alafu hiyo mimba ya uhusianaje na hii harusi? Haraka. Ah! Naimba wote. Wote mnaimba. Shebi kidume na wewe tamka. Ujauzito wa nani? Taja jina. Halo, we mwanamke unaona maneno loko hapa. Haolewi mtu nimesema. Haolewi mtu. Wanda kuniambia mimi wanangu. Wanda kuniambia mimi wanangu. Haolewi mtu nimesema. Haolewi mtu nimesema. Unajifanya kidume sana. Baba yako haolewi na wewe uelewi. Huyu amemtia mimba mnapomuona. Binti yangu mkubwa pia ana mimba ya huyu jamaa. Wewe usidai kwa mimba huyu. Leo anakuja kwa binti mwingine. Kwani vipi? Vipi wewe? Kijana. Kijana. Ana aibu tupu. Nilikuthamini. Lakini kumbe kuna maana. Nimekubali kumbe aheri ya yule masikini ningemkubali. Hata kama angekuwa na shida. Tungesaidiana kula mimi na yeye kuliko kunyaga moto hapa mtangua na nguruwe. Kumbe huna maana. Ndio na mwingine pia nitakuletea. Wote wawili umeotia mimi. Hivi kabla
wewe utakiwi kuongea, utakiwi kusema neno. Hoja, nauliza, nauliza. Hivi kuna mtu ameshahesabu, ameshahesabu hizi. Ngapi? Ni ngapi? Haya. Kuna mtu ameshahesabu. Naomba. Wewe umeona? Naomba. Wewe. Sisi sote tuna mikono na tuna nguvu na jazba tunazo. Lakini huyu atuambie. Hebu tulia kwanza. Umeshahesabu unao watoto wangapi kabla hujaoa? Maana ni lazima uwape haki hawa watoto kwanza. Ndipo uoe. Umeshahesabu? Haya. Huyu alikuwa mwanafunzi. Unajua kinachokukuta? Kuna mtu anajua kinachomkuta huyu? Anaongea nini huyu? Wape hawa mabinti wako. Wewe umechukua nafasi ya mabinti, unataka upewe nafasi ipi? Nafasi moja, nafasi mbili, nafasi tatu, nafasi nyingine iko nyumbani na nyingine unataka uchukue tena hapa. Unataka upewe nafasi gani wewe? Unakuja kijijini hata kutulia watoto wetu. Hebu kwanza aondoke nyumbani. Nisha nikwambia mume wangu. Baba, aondoke nyumbani kwani. Hapa hamna ndoa. Ni nani? Hapa hamna ndoa. Huoi na wazazi. Nenda kwa wazazi wako. Nenda kwa wazazi wako. Kwanza aondoke nyumbani. Hapa aondoke. Wazazi wako ni nani? Kwanza tunataka kutoka kama kwa wazazi wake waliompa. Sisi hatuja kwanza kulia. Nango nje vipi kutoka sasa? Atoke. Baba, huyo kutoka wazazi wako. Mtengo. Au wazazi Huyu na dada yake waolewe nyumba moja na mipasao. Sasa huyu na dada yake nyumba moja na baba yao mwenyekiti, baba yake mdogo yule kijana ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Takuja ku. Kwa hiyo sasa yeye akatumia wazo kwa baba yake ni mwenyekiti kuja kwa. Na ndio kila ukipelekea matatizo ya kusikilizi, sasa hizi mimba nne hizi, je, angepata nafasi ya kusikiliza yangetokea haya? Mama hapa leo haolewi mtu. Mama Kabota, sasa sikilizeni. Takuja kuua mtu. Takuja kuua mtu. Nitakuja kuua mtu. Wawa nani? Wasitoroka yule kupata injili kwa sababu atakosa kupata kwa Dar es Salaam. Wewe vipi? Wewe si ndio tulikubaliana? Na mzee nani? Mimi sikukubaliana na wewe. Wapi? Wewe mwanaume wapi? Tena tuheshimiane. Mimi nilinyamaza kimya sababu usinipandishe. Sasa unyamaza vipi wakati ndio ndio umefungua hapa nyumbani hapa? Wasemaje nani? Wewe hujasikia nilipoongea. Bwana babako wote? Hamna. Sikiliza mama, sikiliza mama. Wewe hukukubali? Mzee. Mimi nakubali kwa sababu ya wewe hapo baba. Kumbe unataka nina mwanao. Ah, wewe na yule mwanaume. Mzee tulieni. Umbe umeleta. Zipi? Nimekwambia huyu awele na mau, unasema mau masikini viko wapi sasa? Sasa hata na mau anaomba hataoa. Wote hataoa sasa hapa. Nilikwambia yule hafai. Nani? Wewe ukasema tajiri, babake mwenyekiti. Sijui mzee anatafuta nini wewe? Eh? Wewe mzee anatafuta kitu gani? Si nilikwambia kwa mwambie gani? Mwambie tumuoneshe masikini. Wewe si unaona mtaka yule mwanangu? Muhogo unaisha na nguruwe. Mimi wafu mzee. Wewe mzee wewe tuheshimiane. Usinitafute. Umesikia? Usinitafute. Sasa hivi umeshaona kwamba aibu zime mji wote utakusema wewe. Wanaambia mama Kabota nimekuambia kwamba yule aje siju. Wewe mzee tutafutane mimi na wewe. Waleta mtu. Kamaliza kijiji kizima. Sasa yule
mlemleta nyinyi na kabota nimemleta mimi. Mimi silimkata yule. Wewe, tuko wapi? Yaani hata wewe pia. Ah, mimi sio na uzembe. Nikwambia baba. Ah. Baba nilikwambia baba. Mimi simtaki huyo mtu akuniamini kakao na leo sasa inatokea nini? Kwa nini mnanifanyia hivi amnipe uhuru nyie? Mwaniozesha kijana ambaye sijamtaka, mmeona madhara yake. Mmeona alichofanya sasa leo baba. Nyamaza mwanangu. Baba mkanionyesha mawe atingetokea. Nasikia binti yangu. Hebu nyamaza. Nyamaza kwanza, nyamaza. Nataka nikuambie kitu kimoja. Naomba unyamaze. Naomba uninyamaze. Kwanza binti yangu, naomba unisamehe sana. Kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi kama shehe nilioalika kwenye harusi hii. Mimi sikujua kuwa kuna hali ambayo inajitokeza kama hii. Ila sasa kutokana na changamoto jinsi zilizotokea, kwa hiyo hapana budi kwanza tuvumiliane kwa hii hali ambayo imetokea. Kwa ni sisi ni binadamu na sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo hii hali kama hali itabidi wazazi na wazazi wakae ili wajadili jinsi kuhusu swala hili. Sawa sawa. Lau hiyo familia kwa familia ni familia ya binti na hao. Lakini sisi hatuna familia kwa familia. Ah. Sisi wameharibiwa watoto wetu. Tutamtazama huyo shebi huyo. Shebi huyo kidume. Hivyo hivyo. Kikubwa. Na hapa hamna sitaki kumuona tena. Kikubwa. Sitaki kusikia chochote. Kikubwa ni maelewano. Kwa sababu yule pia laiti ingekuwa ingetokea tangia mwanzo mngelifanya ile jambo. Kwa nini sasa linafanyika wakati huyo shebi anataka kufanyaje kuja kuoa? Ah. Eh? Na muda wote mkuwa naye huyo hao binti zenu. Mfano mimi nimejua leo na ndoa nilijua siku nyingi, lakini la mabinti zangu nimelijua leo. Waona mabinti hawana matumbo, lakini dalili zoko zinaonyesha leo sasa ndo niwafuma live. Wanasema live kwamba wanasema wenyewe kwamba ni wajawazito na ujauzito ni wa shebi. Nimejua leo. Wewe unafikiri ningelifanyia wapi? Leo angeoa shebi hapa. Umekubali kuoa, umekubali fanya. Mimi hawa nikawapeleka wapi? Mama yao mwenyewe kaniachia vitoto vyenyewe ndio hivi. Vitoto vidogo kabisa. Lakini mbavu kabisa. Lakini unatakiwa ustahimilivu kwa sababu hii hali inakuwa. Nani kwa ndio tatizo wao washangilia shida kitu gani hapo? Hata tuna matatizo, tazama kushangilia tu. Kumbuka maana hawa hii. Hadi unakuwa ndio matajiri. Asante bwana shehe. Nimeshukuru, nimekusikia. Yeah. Lakini la kwangu na shebi haliishii hapa. Kuna mahali tutakwenda kulimaliza. Wewe la huko maliza. Maliza ukipenda ozesha, lakini mimi langu na shebi kuna mahali na kwenda kulimaliza. Awe nani?